kifamilia tuliona kama baba amefanya kazi kubwa sana na ameitangaza Tanzania yani internationally kutoka Japan mpaka Australia. Baba alikuwa anajulikana kama mwanamuziki kutoka Tanzania. Na kwa upendo wake pia wa watu na ujumbe kwenye muziki na jinsi alivyoishi maisha yake. Baba alikuwa superstar lakini alikuwa mtu ambaye anaweza kuongea na mtu yoyote. Na alikuwa na muda wa kila mtu. Ajali kama wewe ni bosi wala dereva wa bajaji. Wakati huo bajaji zilikuwa bado sijaingia lakini yani alikuwa ni mtu wa watu. Kwa hiyo sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo tukaona ameacha pengo kubwa. Sasa nini tunaweza kufanya pia kumwenzi kwa heshima zake zote lakini pia ile mbegu aliyopanda iendelee kuzaa kwa sababu kuna ujumbe kwenye muziki wake. Muziki wake ulikuwa sio muziki tu wa kukatika viuno. Yes, kweli unaweza kukatika lakini kuna ujuzi. Na hiko ni kitu ambacho sisi tumeona kwa kizazi kipya wasanii wetu wengi ni kama wamekosa hiyo mizizi. Kama mti hauna mzizi hauwezi kusimama. Kwa hiyo sisi tumeona baba ni kama msanii ambayo ameshaweka mizizi. Kwa hiyo tunataka vijana wa Tanzania pia waendelee kujulikana duniani kama baba alivyokuwa anajulikana. Kwa hiyo ndio maana tuliona kama kitu kama hivi ambayo tutakaribisha watu wengi, wasanii wa mbalimbali, sio wa kuimba tu lakini pia wasanii wa kuchora, mashairi. Kwenye sanaa kuna sekta nyingi ambazo zinaweza kuingiliana. Tukasema tukicreate tamasha kwa sababu tamasha inamaanisha platform ya mambo mengi kuhusu sanaa. Sio kitu kimoja. Of course sisi tumetoka kwenye live music lakini pia kuna sanaa nyingi, kuna dance na tutakuwa tuna watu wa dance. Ndio maana tumeungana na watu kama Buda Tanzania. Baba kama baba alikuwa mwanamuziki wa kimataifa kwa hiyo alikuwa alishajiandikisha zamani Kosota na hata nje ya nchi. Kwa hiyo naye mama pia anafaidika kwa huo muziki wake. Lakini pia yes ndani ya nchi kuna watu pia bado wanautumia muziki kwa faida zao binafsi ambayo hawaruhusiwi. Lakini tunashukuru Mungu, serikali, Kosota, Basata, the ministry pia wamekuja pamoja, wanafanya mipango na wanafanya kazi na wasanii, wadau wa muziki kuhakikisha kwamba tunajua jinsi ya kujiregister, kuweka kazi zetu vizuri ili na sisi tuweze kupata vipato. Nasema na sisi, mimi sio mwanamuziki lakini ninafanya kazi kwenye sanaa. Kwa hiyo pia kwenye tamasha letu kwenye upande wa workshops tutakuwa tuna sessions ambazo tutakuwa tunaongelea kuhusu hivi vitu. Na kuna baadhi ya wakili ambayo wameingia kwenye entertainment industry ambayo watakuwepo pia na watakuwa wanaongea na wasanii wote wanaotaka kuuliza maswali. Je, tunafanyaje nyimbo zetu, tunaregistaje, tunaweza kuishi katika hii kazi yetu. Kwa hiyo ya hivyo vyote ni tunajaribu kujenga industry yetu. Na hiyo kazi ni lazima wote pia tu, sio serikali peke yake lakini wasanii wenyewe inabidi waamke, wajifunze ili tusonge mbele na tuweze kupambana na nchi kama Nigeria na West Africa. Na sisi pia muziki wetu uende juu kabisa. Ongala Music Festival ilianza mwaka 2018 na tulianza msimu wetu wa kwanza tulifanya Kigamboni. Msimu wa pili tukaenda kufanya Bagamoyo. Msimu wa tatu tukarudi Dar es Salaam na msimu wa nne sasa pia tunafanya Dar es Salaam. Kwa hiyo yani kama utakuwa umeangalia vizuri ni kwamba bado yani tamasha la Ongala tunatafuta sehemu yetu sahihi ya kuwa nyumbani kabisa, kwamba yani kwamba watu wawe wanajua kwamba kila mwaka Ongala Music Festival inakuwa linafanyika wapi. Tunakubali na kuamini na kujua kweli Dr. Remmy Ongala alikuwa na wasanii pande zote za dunia, alikuwa na wasanii katika mikoa yote. Lakini kwa sasa kwanza tunataka tuwe tuna sehemu ambayo ni nyumbani kwa festival, halafu huko mbeleni nina hakika tutaweza kufikiria namna huenda ya kuwafikia pia watu wa mikoani, ikimaanisha kwamba kuwapelekea tamasha mkoani. Lakini kwa sasa tuko Dar es Salaam na litakuwa linafanyika Dar es Salaam na maeneo fulani ya Dar es Salaam. Lakini ni wazo zuri na tutalichukua na kuangalia namna gani watu wanaweza kufaidika zaidi katika kupata hii burudani. Lakini pia
kuenzi na kuheshimu mchango wa Dr. Remmy Ongala katika tasnia hii ya muziki Tanzania. Kama tulivyosema kwamba tamasha litakuwa ni la siku tatu za muziki na ladha ya muziki wa nyumbani ambao utakuwa na vionjo vya Kitanzania. Kiingilio katika tamasha la Ongala kitakuwa ni shilingi 10,000 getini. Lakini kama utataka tiketi za mapema kwa siku zote tatu ni shilingi 25,000. Hiyo ni upande wa kiingilio cha wale ambao wangependa kuja kufurahi nasi na Watanzania wote katika tamasha la Ongala Music Festival. Lakini pia tunawakumbusha kwamba vyumba vya hoteli pia vinapatikana, na pia kwa wale ambao wana matent, sisi tutakuwa tuna camp pale, kutakuwa kuna campsite, tutakuwa pia tunauza tents kwa ajili ya watu ambao wangependa kufika na kupiga kambi pale pale na kukaa kwa siku tatu au japo kwa siku moja. Na matenti nayo pia yana gharama zake 60,000 kwa 70,000, lakini tu niseme ya kwamba tiketi unaweza kuzipata siku hiyo getini, lakini pia unaweza ukafanya booking ya tiketi kabla ya siku za tarehe za tamasha. Kwa hiyo ni itaje tu namba pia, ili kwa watu tu wale ambao wangependa kujua kwamba wanawezaje kufanya booking ya tent, booking ya kiingilio na booking ya kila kitu, na taarifa zote kuhusiana na tamasha kama nilivyosema tents, kama nilivyosema chochote kile wanachotaka. Pia kwa wafanyabiashara, wale wauza chakula, wale watu ambao wanafanya maonyesho ya sanaa, pia watatumia hii namba. Kwa hiyo fanya booking yako kwa namba ifuatayo: 0716 569 422. 0716 569 422. Piga hiyo namba, itapokelewa vizuri. Tupiga muda wote ule, tutakupa direction nzuri za jinsi gani ya kuattend au kufika katika tamasha la Ongala Music Festival, na habari zote utazipata hapa. Asanteni sana na karibuni Ongala Music Festival 2022.